wasiojiweza ndio tulizipenda leo watembelee na nyinyi huko kwenye kambi. Patie kitu moya moya. Tunaleta tuletea kiatu, tukakuletea na pantalon na shemize. Ndio ndio na tuko na sukari. Tuko na sukari na tuko na sabuni. Ndio ndio na tuko na nani na kisachika makala. Asante sana katasaidia vizuri situation. Sasa unaweza sema nini juu ya hii kikundi? Hii kikundi kina foundation. Hii kikundi yenu iko mzuri sana. Na Mungu kabisa. Mimi nafurahi sana. Unaishi wewe mwenyewe hapa? Ni hapa ni kwa nyumbani. Ndio nyumbani. Basi nashukuru na shukrani sana. Mungu anasaidia. Sasa siku zingine tutapita tutaangalia kesi. Tunaweza kufanya mambo mengi. Asante sana. Haya, simu na famu siku ya ndio. Mungu awabariki sana. Ndio ndio. Okay. Ile unaweza kufoto. Sawa. Unaweza kuingia kufoto kwa nikuonyeshe. Kwa ile iPhone ifo kufoto pale kwa foko kufoto. Video ulikamata? Mmm. Eh. Debora biko vipi gani? Na wala sasa vinafika. Kama tisho fiki bwana. Unaona pale? Simu ya kizungu hii usikie tu mama na baba kwa chumba sasa. Baba shuka tena unaweza kuwa naingia mafoto vye. Ah, hakuna yaka mimi nakupa foto. Na turi yako ya kusema utayarishe. Ni kusema wapi? Unakopa na pale kwenye fasi ya foto unapasha patikana. Mimi naiwaga. Mmm. Ongato zogira unakuwa tu regle tu sasa. Eh. Wakata ishe.